Video ya kwanza kutazama ya Bongo Dasam TV. Leo katika video yetu tutaenda kukuelekeza jinsi ya kuweka lock ya fingerprint kwenye simu yoyote ya touch. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Na kuweka lock ya fingerprint kwa simu yoyote ya touch, utaingia Play Store. Kisha ingia Play Store, hapo utaandika app inaitwa ICE Unlock, utaandika hapo ICE Unlock kama unavyoona hapa. Ukishaandika hapo ICE Unlock, utachagua hii hapa ambayo muonekano wake ndio huu ICE Unlock. Kisha kwa vile mimi nisha download, nitabonyeza open hapa kuonesha jinsi ya kuitumia. Hivi itafunguka hivi kama unavyoona hapo, utapiga tiki hapo, kisha utabonyeza let's go, kisha utabonyeza hapo continue. Ukishabonyeza continue hapo, utaweka pin ambazo unataka mwenyewe, ila ziwe namba 4 kama unavyoona hapo. Utaweka pin kama unavyoona, kisha utabonyeza okay, utajirudia. Ukishabonyeza okay, utafanya hivi kama unavyoona hapa, utasogeza, kisha utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, utachagua utumie mkono gani, kushoto au kulia, au utumie kidole gani. Mimi nitachagua kidole hiki hapa, kisha nitakiweka nyuma ya kamera nikuoneshe. Utakiweka nyuma ya kamera, itaanza kuskani mpaka vidude vyote hivyo vile saba vyote vijae. Utasubiri mpaka vyote vijae hapo. Mpaka hapo tunaona kimebaki kimoja. Mpaka hapo ishakubali kama unavyoona, match confirmed. Kisha utabonyeza use this finger, kisha bonyeza hapo. Mpaka hapo utakuwa ushamaliza, unaweza kuzima simu yako, kisha ukatoa lock kama unavyoona hii. Kisha unatoa lock, itakuonyesha hapo, utaweka kidole hapo. Kisha kidole hapo, ukikosea haitatoa lock, weka kingine. Kama unavyoona hapo, nimeshindwa kutoa lock kwa sababu nimeweka kingine. Kama unavyoona hapo, nimeweza kutoa lock kwa kutumia fingerprint. Asanteni sana kwa kutazama video hii, usahau kusubscribe, kulike na kushare.